Jua na msiba ya mfumbili Ali Abdu Shababi Munjini wela ya mitamivuli Hafarkiana ne dunia Hawi maraia ikao waka ya almahatwari ya mru Ngosu kwa le unu riparisa ni manyanya Ikao hamasuri almari dhamu la haiba FM Waje ute na riparisa na zukiwae Ikao hamasuri almari dhamu la haiba Ngemu unu ngatuteleza hamara ya manu Rinike manyasi wa mrongoyo ulu ishababi wenye mle kao ya farkia na ne dunia. Salamu alaikum. Ni Naufal Issouf, selo mjini wala mitsamihuli. Sertse asiste e drame ya hundo manama agi Abdu. De Abdu woi ishababi ya zelo mjini wala mitsamihuli ko. Hena nungo pia yi aktif omdo mungia ikana 19h, mande o 20h. Ali Abdu habari luka akanzali aswali ya jarejo lukani mru njia wakama na misho dahoni harumiza shemeza mru Ali habala mbiyo mhujo ya ndo dahoni sisi rimbu mudingoni ya ndenorezi ya kamutinjie na mnibule nedele hawaswili o dahoni ya paso mru ngu mwinji wakama lukukunda ni akanzali ya msove ya mtoe gonzia uleni mbaile Chao wa hili umbu wakaya, kuma na umbu umbu andisa esansi Hakanza tuwe mabido ya ringe koko, umbu mwenjeza Halejeze koko, hanza ya huishe enzia ya joringe koko wa rohe Umbu mkansi, hindi na huwa, tuwe masu yao wa jaymaruf Juhu nswabili, ya rumawanzo hili para, rapakaya mananyasi hatimu Yo wa mutasari za jire mananyasi aliyabdu Ima katsari na ruka ushia duanye, maana uka hatu ili unofarikia na dunia wa shababi wa upanga wa mwja mwana naji? Ya, si mungu wa limuandu wa mwende wa yashu wakati mziro ya kawu rilaha, ya ndisa. Mungu aliabdu wa mwende ya li mwana nyanyi ya walahi, mwana nyazama, shetendo shahi ya shifani ya shetendo shamu lazim, mwakari, yundu na zihali kujitolea na wana nyanyi, kujitolea wangu. Kijanishanga za wakati na mbilokana harambiyo hajivuli za haruma mdono ya nifadhiro joto bia za wakati rapawa harwasuli mwumoroni rikada sinaye mwumulapitani cha mungu ni mweze nungu za kauli shanga za haku hada kidini kajalama nanzi shali lazilahe nyasia na nyasia mimi inganisha yo nyasia wa mwisi ya nikawa anambia Doktor ambia wangu kama kwa hawa mba Kwa kama ni wangu njia na ni wangu la Yonja tsonga na hili wako na wakati umu wa mzingara Haji umu haruma ili chosi kaja umu la namna Yoshinda ya rohe wala wananya walubu nzi ya wazi ya watinjie Ula ndani matende wa talifi Ndani watende wa risike wa kuyo wa mundo Wakamu mwona esenisha wakamu wana mtu kwa wanao Ya tuwewe la kukua kwa wanao ya Hata ngisa na kiyo mdo mdo mzingare kwa tujua na mna onjia kati ya wazimusengu mahili wa shiyo ndi wa jokarisi wa mhuye Shai isha mdoa shiwa suyo yifana kukua hatu haunza zaatu hafuku sha kabi usikuka uja alafuka rekati Sayo wakati nakada sinaye na pizza sinaye wala pita kabati wakati na mishara aludanzi kati nasia kwa mimi haka hajua Kuruhani hao kana mshinda ya chuo wetu la juani, kajaka moto, kajaka mjeni, kazi na mochi kazi juu, kana zina makorambi ya sisi la si akaburi, na la makorambi ya ukana namsi shiriki, namsi bide, na ba, kama juu mbwa wanyeshi, ujua mbwa maana imona, mungu ni mama kani makaburambi ya, ya kaburi za sisi la kasi na hiki. Ya kawo kutsogara ya njia na roha mdundi ya hili mwanzi ya reje cha hata wakati kawo kwa hala kiti wala duwanye ye mwanyasi wa hila dumuni hata mwiri alweza kutolikeza hae si hala duwa kumino mwombi ya hila wakati ya jiti hali ya mwombi kana mwanzi mwano ya kome hali hili ko wano mjua wajo mdekrika na hili yo ya mwano usikuwa jana ya kabziwa na mjona kana ya dunia ya jaya wa mjini wena mitsa wili wa mzihali kainji haku
itongo ya distance program umsigilia soliwa dogana wapenda zishiwa kama tingula rojana za shara nchana za kubira mwono ni na mwono neta iwasuli yonde edome ya kaya faibuwa yono na wana nyana na wakumchu wame kumcha tobi yano na kajoka na matala sanga wanoji wajia wotuwa wajiwazi na mwono na antu wakati ya tariki na wakati la tiha kawajabira wakati mwiji shaya wanoji ya haraka na wakawawezi wakanda wa waje amoye na ziwele wajia wakataba sawa mbea wakumda kwa msoni ya na mbea wakumda sifatia zao ili ni watu kwa shaya ya mwanadamu uo ani wame mwaza kwa hali mwana hangu ambaye kaya ena na mwafanya uyu kakaribu ena na mwafanya uyu kakaribu timijua circonstance ya mpira basukura jule na andani andani hakaura mpira alafu hawa wakati uonge uonge okoleji hawa alafu ya hawa hafunzi hawa mwono mwono wa kushe wa hai edo kumibi lina kaya uyu na kala gari karibu timbali nila pitani kanzi hapo tiba kida mina hii kajaparo na wana hata kajaparo ni toza ni dea kajaparo manana kajaparo nisha ya uja hamaste ya uja usiku ya kawanda ya afesha wawu ya huwa da wakao timizi de cesare za inkampus franse kanda ya zifanyo wangu wa mjua wawonti pia ujoka na wawuma na wajitihani kajaparo kabujajaparo ka beto ke kansi kabujaparo ka hazi ifanye wao ke kakaya wa mwandu hawa kabujajo ka nungu za husu umani ya zinjie shahila nungu za husu amani ya zitandea nishonyo mimeni wakati ya kausanga kama ka nimani za asosiasi za kipubili za mji hajani mwono ya ila na falibani na mwone na mwona tukushinda ifanye mwona uri pare wangu uri hamisi ya sinawo ilize mkono zaidi ekipu yenu na ekipu mwezita ya mwende chitihadi ya yoni hili mwana mwepaya mko leo mwusuku mziro wakana vilaza suja yansini vilaza mwana yansi nemi andu subitina mwakana tila tsaye mwana hangu wa baranda tila tsaye mwaza nwa tila tsaye mwana shwa engei wa shida tukufuwa ila diyo hemi femu nwesa ukaya ngarparao wa kumora na mtipia na mada mtuswa liye juma hiri jimure na maumiji wa waila ni tamikuli hakuenda na umbaliwa imanyasu wengesi mungu ya mrehemu ya mrezi wema hai wa mkao ya jimura virtu di sensibiliser direct au cas les gars et ambulances mutiles et quand on les va vers sur un gars de mutia et quand c'est valable qui est chabab il a été ma suya de yamu va quand on m'a d'ailleurs en décembre c'est comme ça qu'il y a un jour à manger sur un goma et acte à mandoura à la fin acte à bili au hao en congo à jouji chida ma vie douanien kajouka à voie de yatabie chartour n'a que chabab et car deux hommes les associations ont dit pia ma suya et recollecter les fonds du requin soit bien n'a rien oublié mananya sana wa resolution ya roi kwa hiyo de pa ya mando la shara raipuwa malheureusement eza haja zija nyezi mungu amba kawa iti mdu kongu kushinda kwa kidani na nyitina umogu mshababi masuyayo sunti pia rikansi ronjili ya kwa mimi mi president association misiku mrenga abadala haka president akura antini mrenge gamjuo bambi mkeziza na nakorenga tanku de collecter des associations puis arriver des efforts et recevoir mon agnès et chère malheureusement car j'ai acheté la vas-y fagne au cas à tout j'ai par qui il y a je dis voyons wakati lola sila yo la pitale rishia aussi ou en tout cas la pitale mais ça me dit jaya jawa na damu wa jaya wa teta et kawa na ta rese de nusia au grafika ya mungu wataka wa hospitalize wa ndi hili atu hiyo ni wanu wa kumchu wane ni senungu lenten mao kami na mbaji nungu imbi ya konesa wakaya ye uyo ye omji urinita wakati wa shia zenungu uko mungu wa yoko baka wanwenji wa yishi evenma
Donc ils ont une sorte de traumatisme qui est hospitalisé, Et donc il était difficile d'imaginer ou obtenir dans son état en avion yaroé ou akatibo alors qu'on aurait un protocole et il permettait à roha et à maore à la réunion et à galiwa chaque état ya kaya wa suivi il fallait qu'on garde un temps pour stabiliser état ya grandi et cela ou imaginer l'évacuation et ce temps là justement yoni ou akawé de théo ou arambia ou kane et quand chine a utilisé le premier 48 heures à bouillonner le premier victoire de sa wakatibo Gadoshida rétablissait un certain nombre de fonctions vitales et Kao Gadoshida malheureusement aussi rétablissait donc on s'en a rien fait. Gamina Soukala, avant que je vous vana un jour, au cas où Madeleine Hamba ou Manachewa ou Zewahahi, Chawe Douayen ou Hefa Kulte à Komore ou Wedomana, et il tient le Hamadachin ou à Shabbat et à Mangitole ou à Bongo Hamada Zino, vous y analysez, j'ai eu un gazi au Nessao, Bongo Hidini, Harmola, Mieshe, Hakuman Zidju, Mana. Si on basine, j'ai eu un tapalo, le Ozino Zidja, je suis à Sirina Nadje, et le Vamanawa. Et quand Manga Ditu, Harmoy, côté à Domana, la maison au Adiafania. Ngaziri ni kao toma yunisa wakana wana wadukumori mbao warambu wawo ukaya manadamu ingyo kitule ya mea huiro kami lakino kana kaja kabjambio kana mbundu ya febani kabjambio kizaya kabjambio kana ikange midu wafe mzima shekenda eno wana nyawa wana shewa wakuni ngoni mwahi tikenda yunimane wa basizo mna watijileda wana yu wa mundu bahia jimunda Omoni ula wa eche ya sanya hifadhi mzazahara. Afikiru kana akte jayo mbele onesao kana unukumoringa wa wangu. Ikao wa ujitule ya wana yao. Zono kukusizi ya shimi, uzi ya shimi, gani ya shida mna watu wa mashandali wa nukai maono. Hena usi kuheri kwa ujitule ya mwaza asosiasi wa zamiji wa organizeze kuru wa sendu wana yao wa ejitihadi. Heli kwa ujitule ya wa trezi kombe za mji wa ujitule ya wafanyi. Zijitaliza wafanize konferansi wala mwene tinu anionukana yu hazika uifanya mashababi wangu kakatishi ya mdohama wafungu wa kaya mashababi yu kufanyaja walemevu uja mambo kena mese tila unyesho ya mina wangu mana anionu hena usiku ijitaliza hao niheli kujitolia mwene tinu afkirukana yu detoma reunion ya leo dani ya mawuzo hao mwene tinu.